kufungwa na kidogo ya kibarua ulifanya nini? Bible says one without faith. Bila kidogo, kwani unaishi aje? Mungu haonekani. Hakuna siku utaingia kwa gari, ndege, gari ya moshi, pikipiki, ama utembee mguu, ama ubebwe na farasi, uende na Mungu. Utakaa na jirani akuibie simu. Huyo ni mtumwa wa shetani. Utakaa na jirani akubariki. Zile vitu unatafuta ziko na watu za mbinguni, alikuwa ni Yesu Kristo na Maria. Rudi voshi kwa wanaingia pale. Utafuta kazi kazi online. Sasa na ulivaa vuti na kutoa ibaje. Mbusi mama, vuta tena, zunguka, vuta tena. Jita rudi kwa igani za sini. Sasa kama una imani, moja hiyo serikali inakuja bila kwa rais. Moja si, unga ita ikirudi. Mimi miaka yangu, Mei Juni nimekuwa uka. Lakini nikukaa, ya unajifuta kula ya. Bei ya juu yenye unga imeenda ni 90. Kibaki ametawala na 90. Huyu Uhuru amefanya na 90. Ikaenda kimchezo, hao wakasema watarudi wataangusha. Baba anasema waongeleshe na sawa. Hana wana nifinye simu na sawa, pinya pinya simu tu. Your day also will come. So the Bible says, without that faith, kama kuna kitu watu Amen.